Naitwa Samuel Robert, ni mkazi wa eneo la Ununio jijini Dar es Salaam. Nina umri wa miaka 30. Ninaamini nastahili kuwa mkali wa Vodacom kama mtangazaji, kwa sababu kwanza na sauti nzuri ya kutangazia, lakini pia ninajiamini, na tatu nina uzoefu mkubwa wa kusimama na kuongea mbele za watu, na mara nyingi nikiwa kama MC au mshehereshaji wa matukio.